Licha ya kwamba timu ya taifa ya Tanzania hapo jana ilipoteza mchezo wake dhidi ya Morocco, lakini baadhi ya wachezaji wa Tanzania wameonyesha kuwa na ubora mkubwa ambao ulisaidia Tanzania kupata kipigo ambacho ni kidogo wala sio kikubwa, kwani viwango vya timu ya taifa ya Tanzania na Morocco ni mbali sana. Yani Morocco wameyacha mbali sana Tanzania. Kumbuka Morocco alikuwa ni mshindani hasa kwenye kombe la dunia lililoisha kule Qatar. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaitumikia timu ya taifa ya Tanzania ambao wameonyesha kumudu sana mchezo huu, ambao kuna Sospita Bajana ambaye anaitumikia klabu ya soka ya Azam. Yeye hapo jana alicheza kama namba 8, lakini ufundi wake umavutia wengi sana kwenye mchezo huo hadi kufikia hatua ya nyota anayechezea klabu ya soka ya Manchester United, Sofyan Amrabat kufichwa kabisa, ambaye yeye alikuwa anachezea namba 6 katika timu ya taifa ya Morocco. Hadi mchezo ulipomalizika, Sofyan aliona kabisa ni vyema akabadilishana jezi na mchezaji huyo ambaye ni shoka kulikweli kwenye mchezo wa jana. Sospita Bajana, kijana kutoka Kigoma, alikiwasha kulikweli. Kama umebahatika kutazama mchezo huo, basi utakubaliana nami kwamba huyu ndio atakuwa ni nyota wa mchezo kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Mwingine ni Haji Mnoga, ambaye yeye jana amecheza kama kiraka. Amekuwa akitumika kama kiungo wa kati, lakini pia amecheza kama winga wa pembeni, ambaye mara kadhaa amekuwa akifanya mashambulizi na kumiliki mpira vizuri na hata kuwasababishia wapinzani kupata kadi za njano nyingi sana. Mwingine ambaye aliperform vizuri siku ya jana ni Charles Mumbu, ambaye yeye amekuwa akisumbua sana eneo la katikati na eneo la mwisho la ushambuliaji pale ambapo Tanzania ilikuwa ikishambulia.